mambo vipi, natumai umzima wa afya. Langu jina ni KD Online Media. Ebwana, moja kati ya story ambazo kwa tunaenda kuziangazia leo ni utoaji ama usomaji wa kaswida zile za mnanda. Na pia tutaenda kuigusia madrasa moja ambayo kwa inapatikana maeneo ya kaskazini Pemba, ikijulikana kama Al-Madrasa tu Ahlul Kafi. Hii ni moja kati ya madrasa ambayo kwa inafanya vizuri sana katika utoaji wa kaswida za mnanda. Bwana, tumeona mwaka 2019-2020 walijiandaa kutoa albamu ya kaswida hii ambayo inaenda sheria za ndoa. Bwana, hii ni moja kati ya kazi ambayo kwa imehit sana na imefanya vizuri sana. Ila hatukujua kipi ambacho kwa kimejiri ama kipi ambacho kwa kiliwarudisha nyuma mpaka ikalosti project hii. Hivyo KD Online Media leo inaenda kuichambua moja kati ya kazi ambazo kwa ziliandaliwa kuwa hii ni moja kati ya album ikienda na mashairi sheria ya ndoa. Sema tuelewe sote majukumu ya ndoa, Ilahi Karima yeye aliyotupatia, ametuletea tumwa yeye kuja kutuongoza. Yahusu yo kwenye ndoa ambazo twajifungia, mtume wetu nabia haya ametuhusia. Yahusu yo kwenye ndoa ambazo twajifungia, ema tuyafate yote ya kisharia ambayo tumwa yeye ametuhubiria. Ema tuyafate yote ya kisharia ambayo tumwa yeye ametuhubiria. Zetu ndoa zitang'ara, tujifungia na zitakuwa imara. Langu jina ni KD Online Media. Tafadhali bonyeza alama kengele, yani subscribe, like na kucomment na kushare kama ni mara kwanza kupata update hii ama notification hii